Sijaona wewe unaitegemea kwamba utainuka, utasimama, utamshangilia Mungu wako aliye hai. Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Amen. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua majira yetu au wakati wetu hauko sawa sawa, hauko rafiki, lakini sisi ni watu wa Mungu ambao tumejazwa Roho Mtakatifu na tunaishi maisha yetu kwa kuenenda vile ambavyo Roho anataka. Haleluya. Kwa hiyo hatuendi kwa mazoea. Haleluya, tunakwenda kulingana na kile ambacho Roho Mtakatifu anakitaka. Kwa hiyo tukubaliane na mazingira tuliyokuwa nayo leo, kwa maana Bwana ameruhusu, na kwa kuyakubali hayo mazingira Bwana atakutana na wewe kwa jinsi tofauti. Sema amen. Kwa hiyo tusizoelee sana na kukaa na kung'ang'ania kwenye majira. Unajua sasa hizi saa 5 tuna kitu hiki, saa 6 tuna kitu hiki, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ili tujiachilie vile Bwana anataka. Amen. Sasa kwa sababu muda wetu sio rafiki sana na tuna mtumishi wa Mungu katika nyumba yetu. Haleluya. Ambaye anakwenda kutuhudumia ndani ya siku 3 hizi, leo, kesho na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tarehe 31 mkesha tunawezekana tukawa na mtumishi mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu kwa sababu ni mchungaji, mara nyingi mwaka mpya nataka kukaa na watoto kidogo kuwaweka sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninaamini kwamba wakati mwingine mambo yatakapokaa yamekaa vizuri, atarudi tena, tutakuwa naye tena na muda mwingine tena wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye mtumishi wa Mungu Amos Boniface Mungi. Haleluya. Kama umebarikiwa piga makofi ya nguvu nisikie basi. Basi nisipoteze muda mwingi sana. Haleluya. Ni vizuri nikampatia nafasi akatuhudumia kwa kile ambacho Mungu amempa, lakini saa 10 kamili. Haleluya. Viongozi wote tutarudi hapa. Sawa? Viongozi wote tutarudi hapa, tutakuwa na niite seminar, kongamano fupi kidogo, lakini kwa viongozi tu wa LPCT. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni shemasi, kama wewe ni mlezi, kama wewe ni mzee wa kanisa, kama wewe ni kiongozi katika labda kwaya au wa mama wa baba, hao tutatakiwa kurudi saa 10 hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na kama risali moja, alafu tutaenda na mambo mengine. Basi nichukue nafasi hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu, Shuleko la Apostle Pastor Amos, tafadhali karibu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ndio Merry Christmas ama Christmas imeshaisha. Merry Christmas. Bwana asifiwe sana. Wow, nimefurahi sana kurudi Dar es Salaam mwisho wa mwaka huu. Nichukue nafasi hii kushukuru sana Baba Askofu. Asante kwa sababu ya kunipenda na kunifikiria na kuona, najua na marafiki wengi, lakini kaona kwamba mimi mmoja wa wamenaji katika kongamano hili kubwa. Mungu akubariki sana. Pamoja na mama nawapenda sana na kuoga moyoni mwangu, pamoja na familia yangu tunawaombea na tunawaongea pia kwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie baba makofi mazuri pamoja na mama. Kwanza tupigie mama peke yake makofi mazuri mama. Mama ana sehemu kubwa sana katika kanisa. Mimi nimekuwa mchungaji sasa miaka 20, nikiwa mchungaji msaidizi miaka 10, mchungaji ambaye anaongoza kanisa na sasa makanisa mawili miaka 12 sasa.
ninajua mke wa mchungaji, mke wa askofu ana sehemu yake kubwa sana. Alafu wengine tunapenda sana kuwatambua wachungaji, tunawasahau wake za wachungaji. Jamani, mama mchungaji ana sehemu kubwa. Akiamua kwamba mchungaji asiwe na furaha, askofu asiwe na furaha, ana uwezo wa kufanya na ana uwezo hata kuharibu huduma. Kwa hivyo tujifunze. Tupige tena mama makofi mazuri. Let's appreciate mama yetu kwa kazi nzuri. Mara nyingi unakuta wengi wao sio waongeaji sana, hawafanyi mambo sana kwa, lakini ana sehemu kubwa sana. Kwa hivyo ukipata nafasi ya kuongea uzuri wa askofu na uzuri wa baba, usimsahau mama. Bwana asifiwe. Amen. Nawaleteni salamu za familia yangu kutoka Nairobi, mke wangu na watoto wamewasalimia. Umepokea salamu hizo? Amen. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake, kwa sababu miezi miwili imepita, ni miwili ama ni mmoja, na katika ule wakati wa uchaguzi nilikuwa hapa Dar es Salaam, na kwa kweli mambo hayakuwa mazuri. Nilikoswa na risasi 2. Nilimpa askofu hiyo story, haikuwa nzuri sana. Nikiwa kule Kinyerezi karibia nipoteze maisha, na nikarudi Nairobi kama sijaje hapa. Nilikuwa na mpango wa kuja hapa tusali pamoja, lakini ikashindikana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tuna kila sababu ya kufanya nini? Ya kumshukuru Mungu. Niwashukuru pia viongozi wote ambao mnafanya kazi pamoja na askofu hapa. Jamani, kazi hii haiwezekani pasipokuwa na watu walio na moyo wa kumpenda Mungu na kusimama pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemchagua kufanya kazi hapa. Kwa hivyo mchungaji, Mungu akubariki sana, na wazee wa kanisa na kila mtu ambaye, na kazi zingine zinakuwa kama generator hivi. Generator huwa haionyeshi, inakuwa imefichwa mahali kule, lakini ile inasukuma ibada na vitu vinafanyika. Sasa haijalishi huduma yako ni ipi, ndio hiyo generator, ama unapangusa viti, kiti hakiongei, hata ukikipangusa au ukikifuta hakiwezi kikasema kwamba mimi nilifutwa na Zainabu au nilifutwa sijui na nani, lakini wewe ndio ulifanya hiyo kazi. Yeyote ambaye anafanya kazi kwa njia yoyote kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaendelea, Mungu anayeona sirini akubariki. Bwana asifiwe. Amina yenye afya jamani. Nasema chochote ambacho unakifanya inaweza kuwa hujatajwa hapo kwamba upigiwe makofi. Nimegundua kuna watu wanavunjika moyo na vitu kama hivyo. Mungu anaona, hata kama askofu haoni ama mchungaji haoni ama mtu mwingine yote haoni, Mungu wa mbinguni anaona. Kabla sijahubiri, ninataka tumshukuru Mungu kwa andiko hili. Tutaenda kusimama sisi wote, lakini kwanza tusome ile andiko, alafu nitakwambia kwa nini tutasimama na tumshukuru Mungu. Kwanza fungua Biblia yako Zaburi 3 aya yake ya 5. Sihubiri kutoka hapo, hilo ni andiko nataka tumshukuru Mungu kwalo, ama kupitia kwenye ile andiko. Zaburi 3 aya yake ya 5. Biblia yangu inasema hivi: nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Bwana asifiwe sana. Nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Mungu ama Bwana anafanya nini? Ananitegemeza. Kwa hiyo wapendwa, kulala kuamka ni muujiza. Nasema hivi, unaweza kuwa huna gari pale nje, huna kiwanja, huna mapato uliowatarajia 2025, hujaenda Marekani ulivyokuwa ukitamani, lakini kulala kuamka, kuna watu wamelala hawajaamka. Kuna watu wamegongwa na pikipiki, kuna watu wamekufa vifo vya ajabu sana. Yaani amekohoa tu hivi vya kikohozi tu. Hata anampigia mtu simu, vipi? Nimepitia hospitali na angaliwa kama mchezo, hajarudi. Kuna jamaa alienda kuangaliwa, nilipeleka mwenyewe hospitalini. Hebu niangalie tu bwana, nimejileta mwenyewe niangalie. Alipoangaliwa akapimwa, akaambiwa wewe ni wa kulazwa, na akalazwa na akafa.
kukuamsha mwaka mzima. Jamani, mbona mnanyamaza? Nasema hivi, mguse mtu mwambie ni Mungu amekuwa anakuamsha, wala sio alarm. Kuna wengine wanafikiri alarm ndio inakuamsha. Sio alarm inakuamsha. Jamani, kuna watu wamekufa vifo vya ajabu sana. Unawahi kwenda kwenye mazishi, unashangaa nini kimemuua huyu? Yaani kuna watu wamekufa vifo vya ajabu, lakini Mungu ametuamsha. Na hata wale ambao hamjaamka, ninajua labda nitazama uko hospitalini, lakini kama hujafa, una sababu ya kumshukuru Mungu. Sijasikia amina yenye afya jamani. Biblia inasema hivi, nafikiri ni Mhubiri 9:4. Kama sikosei, ngoja ni confirm hili, na kama ukipata naomba usome na sauti. Mhubiri 9:4. Biblia inasema hivi. Ukifika unaweza kusimama tunausoma. Mhubiri 9:4. Nani amefika hapo? Kama hujafika hata mimi nikusomea. Inasema hivi. Ngoja nisome, una microphone, ngoja nisome kwa sababu ina microphone hapo. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Mwangalie mtu mwambie kuna matumaini. Kama unapumua kuna matumaini. Una matumaini ni kumaanisha kwamba kama huna gari unaweza kuwa na gari. Mbona mnanyamazia jamani? Kuna matumaini inamaanisha kama hujaolewa unaweza kuolewa. Kuna matumaini inamaanisha kwamba kama uko chini unaweza kainuka. Kuna matumaini inamaanisha kwamba kama mimba ilitoka inaweza kaingia nyingine. Nasema kuna matumaini inamaanisha kwamba asiye na kazi anaweza kawa na kazi. Simama kwenye miguu yako tumshukuru Mungu. Hili ni ombi la kushukuru. Wengi mnapenda tu kukemea shetani kukemea. Huna mamlaka, hamna cha mamlaka wala nini hapa. Tunashukuru Mungu, umekuwa ukilala unaamka, unalala unaamka. Afu wetu wengine, yani Mungu amekulinda, unakulaga kila kitu huko barabarani, mandazi mengine yana vumbi, unakula samosa sijui zina nini, zingine za paka, zingine za panya, lakini hufi. Hata shetani anakushangaa wewe mtu aina gani. Mungu amekusaidia. Hivyo wakusi watu leo mbele Mungu tu anakusaidia. Watu wengine umekula panya hapo, umekula mende, umekula vitu tangu mwezi wa kwanza. Umekuwa unakula tu hata tumbo haliharibiki. Mpaka wanaokuroga wanashangaa vipi wewe. Ningekuwa wewe ningeanza kumshukuru Mungu. Inua mikono yako mpatie Bwana utukufu, mwambie asante. Hebu ongea na Kinyakyusa, ongea na Kigogo, ongea na Kinyaturu, ongea na Kihaya. Mwambie Mungu ninashukuru. Nasema wachana na Kiingereza, wengine hata mkijui. Wachana na Kiswahili, wengine mkijui Kiswahili vizuri. Inua mikono yako zaidi ya kichwa chako, mpe Mungu utukufu. Mwambie Mungu nimelala nikaamka. Nimelala nikaamka. Ni wewe umeniamsha. Mwezi wa kwanza umeniamsha. Mwezi wa pili umeniamsha. Mwezi wa tano uliniamsha. Mwezi wa sita umeniamsha. Huu ni mwezi wa mwisho. Tena Jumapili ya mwisho 2025. Hii mikono ninainua kushukuru. Siombei gari, siombei kiwanja, siombei mimba, siombei kazi, siombei visa. Ninainua mikono kushukuru. Jamani, inua mikono ya shukrani. Nani huyo ameinua mikono anashukuru? Nasema hiyo mikono, hatuombi kiwanja, hatuombi gari, hatuombi mke, hatuombi mume. Hii mikono ni ya kushukuru. Punga hiyo mikono unaposhukuru. Mwambie Mungu uinuliwe. Mlinzi wangu unayeniamsha, unayenitetea. Sakapala baraka kama ya Yesu. Uleta kutapeka nama ya galego siya patos. Kalara baka. Nasema hizi ni sauti za shukrani. Hizi sio sauti za kuombea magari. Hizi sio sauti za kuombea nyumba. Tunainua mikono kushukuru. Huyo Mungu aliyetuamsha mwaka mzima. Jumapili ya mwisho leo. Jumapili ya mwisho leo. Jumapili ya mwisho. Hatuna Jumapili nyingine huu mwaka. Hatuna Jumapili nyingine. 2025. Tunapunga mikono kushukuru. Tunainua mikono kushukuru. Tunalia na shukrani. Machozi yetu sio
shukrani hizi, kubali shukrani hizi, kubali shukrani hizi, kubali shukrani zetu, kubali shukrani hizi Bwana, kubali shukrani hizi Bwana Yesu, kubali shukrani hizi. Kelele hizi ni za kushukuru. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Kila mtu aseme amina. Usiketi, sijasema uketi. Nimesema kwa jina la Yesu tumeshukuru. Sema amina kubwa. Hatujamaliza. Zaburi 124. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Israeli, Amos na aseme sasa. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangetugharikisha. Mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu, maji yafurikayo. Angalia aya 6. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Aya ya 7. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, Bishop, nasi tumeokoka. Kuna mtego umevunjika. Yaani wewe kuwa vile ulivyo, kuna mitego imevunjika. Wengine waliwekewa mtego barabarani wa ajali. Wengine mke wako aliwekewa mtego. Lakini Mungu amevunja mtego mwezi wa kwanza. Akavunja mtego mwezi wa 8. Akavunja mitego mwezi wa 10. Amekuvunjia mitego mwezi wa 11. Ndio maana tuko hapa. Inua tena mikono, mwambie Bwana, asante kwa kuvunja mtego. Asante kuniondolea vizuizi barabarani. Na unapoinua mikono yako, mitego ya 26 inaondolewa mbele yako. Nasema unapomshukuru kwa kukuondolea mitego ya 25, hata 2026 ataiondoa hiyo mitego. Inua mikono, mpatie Bwana utukufu. Mwambie asante kwa kuniondolea mitego. Asante kwa kuvunja mitego. Anasema mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Kumbe ni mitego imevunjwa, ndio maana hatujanaswa. Kumbe ni mitego imevunjika, sio kwa sababu tunajua kuvuka barabara, sio kwa sababu tuna insurance, tuna bima, sio kwa sababu tuna madaktari wa kutupima kila baada ya miezi mitatu. Ni mitego imevunjwa. Mungu wetu tunakushukuru. Mungu wetu tunakushukuru. Mungu wetu tunakupa utukufu. Uinuliwe kwa matendo yako makuu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Kila mtu aseme amina. Ombi la mwisho ukiwa umesimama hivyo. Zaburi 41. Ningependa uliangalie ili andiko kwa umesimama. Sasa hili ni ombi la fujo kidogo, kwa sababu ya maneno yanayoongelewa kwenye aya ya 5. Zaburi 41 aya ya 5. Biblia inasema hivi: adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Wanasemaje? Sijakusikia, sema na sauti. Aya ya 5. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Wanasemaje? Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Naomba umjibu adui yako popote alipo, mjibu. Nasema ongea basi, mjibu adui yako. Wanauliza utakufa lini, wajibu.
Sasa ngoja tunawajibu kwa maombi. Kila roho ya kifo inayoningojea. Unajua askofu, kuna watu wamewekwa alama hawataona mwaka 2026. Kuna watu watakufa tarehe 31. Kuna watu watakufa hiyo tarehe moja. Yaani anaingia mwaka hivi, alafu pikipiki inatokea sijui wapi, bajaji sijui inatokea wapi. Yaani kuna vitu, kuna watu ila tunatangaza yeyote aliye chini ya hema hii, kila kifo ambacho kimekeka kutafuta barabarani hakitakukaribia kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema mitego iliyotegewa haitakunasa katika jina la Yesu aliye hai. Kama unaamini sema yes. Sasa sikiza. Hesabu 14:28 anasema hivi, waambie kama vile nilivyosikia wanasema masikioni mwangu, hivyo ndivyo nitawafanyia. Na sisi tunasema sifi kwa jina la Yesu. Hakuna silaha kinyume na maisha yangu ambayo itafanikiwa. Kila mtego uliotegwa na utegua. Mungu anasema vile unasema nitakufanyia hivyo. Anayechimba shimo ataingia mwenyewe kwenye hilo shimo. Siyasikia amina yenye nguvu. Angalia Zaburi 5. Haya ni maombi haya, tunaenda kuyaomba ya fujo. Kuharibu na kutegua. Nilishawapa ushuhuda hapa. Siku moja bibi yangu alimuua mke mwenza, kwa sababu babu yangu alikuwa anampenda yule mke mwingine. Kwa hivyo kila mara anamsifu, anambia mbona wewe usiwe kama mke mwingine, huyu mke wako mwingine mbona unasumbua. Siku moja bibi yangu yuko tuko jikoni anaandaa chakula, anasema saa yote linasifiwa, wacha tuone kama kesho nitafikisha jioni. Siku nafikiri bibi anaongea tu. Bibi wa watu akaenda kuteka maji, ila anabeba ile mtungi. Wanyaturu walio hapa mnajua, nafikiri sio Wanyaturu hapa Tanzania, unaweka unafunika nguo kwenye kichwa alafu unaweka vile nani ndio sasa kubeba maji. Sasa ameenda ameweka hiyo wanaita Wanyaturu nkara, ameweka nkara kwenye kichwa, ameweka nani hizo lita 20 za poteba. Ghafla kichwa kikaanza kuuma. Kichwa anaongea na Kinyaturu hiyo kichwa. Ameteremsha ile ule mtungi chini. Watu msaidieni. Anasaidiwa. Kichwa anafikiri kichwa cha kawaida. Anakimbizwa hospitalini. Ila anafika hospitalini mlangoni, kafa. Alipofariki ameshazikwa na staili zetu za Tanzania hizi, mtu anakufa leo anazikwa siku inayofuata jamani. Bibi anaringa pale jikoni. Anasema nilikuwa ninaringa, sasa nilikuwa nimeliangusha. Kwa hiyo kuna watu wanawaangusha watu wengine. Yeyote anayetaka kukuangusha ataanguka mwenyewe kwa jina la Yesu. Yeyote aliyetega mitego, hiyo mitego ikamunase kwa jina la Yesu. Aibu yoyote ambayo imepangwa tunairudisha kwa aliyeiachilia. Kama unaamini sema fire. Angalia Zaburi 7:15. Zaburi 7:15. Amechimba shimo. Amelichimba chini sana. Akatumbukia katika handaki aliyoifanya. 16. Madhara yake yamemrejea kichwani pake. Naomba hiyo iwe ni sehemu ya maadui zako. Na dhuluma yake itamshukia utosini. Bwana sisikia nina ama unawaombea maadui zako. Waishi miaka mingi, endelea kuwaombea. Mimi siwaombei. Anayenigusa kimakosa anahukumiwa kwa marekebisho. Yaani wewe sikiza. Yaani wewe mtoto wako kamaliza form 4 huu mwaka, sasa anajiandaa kuingia university, alafu wewe unaomba afe, alafu mimi nikuombee uishi miaka mingi. Ndio maana ya maneno haya Yesu kwamba waombee maadui zako.
Hakuniambia niwaombee maombi ya aina gani. Kwa hiyo uamuzi wa aina ya maombi nitayaomba mimi. Biblia inasema kwamba amechimba shimo akaingia mwenyewe. Anayetaka kuharibia watoto wake ndio wataharibika. Tunarudi pale Zaburi ya 41:5. Adui zangu wananitaja kwa mabaya, atakufa lini jina lake lisahaulike. Hafi mtu hapa. Nasema hafi mtu hapa. Nasema hakuna mshirika wa kanisa hili ambaye atakufa kabla mwaka unaisha. Hata mwakani tutaishi. Nasema hafi mtu hapa, hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Wanao wataishi. Mke wako ataishi. Mume wako ataishi. Kampuni yako itaendelea. Sema yes. Weka Biblia chini. Maombi haya tunaomba kwa kutamka katika jina la Yesu. Roho ya mauti, kaa mbali na familia yangu. Roho ya mauti. Sikiliza. Wanaofariki, ukienda kwenye mazishi wanasema marehemu alipatana na kifo chake tarehe sijui ngapi. Akienda, wewe hautapatana na kifo, upatane na gari lako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema wewe hautapatana na kifo. Biblia inasema maelfu wataanguka mkononi mwako na 10,000 kulia, lakini hawatakukaribia wewe. Hayo mabaya hayatakukaribia. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninapoomba mchana wa leo, roho ya mauti hauna nafasi maishani mwangu, katika familia yangu. Nitavuka mwaka salama, nitaona mwaka mpya kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ushindwe kwa damu ya Yesu. Roho ya kifo ushindwe kwa damu ya Yesu. Piga makofi, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti. Wanasema atakufa lini? Wanauliza utakufa lini? Utagongwa lini na gari? Utagongwa lini na bajaji? Wanasema utakufa lini? Wanauliza na mtaachana lini? Hiyo ndoa itaharibika lini? Hiyo biashara itaisha lini? Tunatamka na kutangaza, hakuna silaha itakayoinuka kinyume na familia yangu, kinyume na maisha yangu, itakayofaulu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, aliyechimba shimo aingie mwenyewe, aliyetema mate yamgeuke, aliyonena maneno yamrudie kwa jina la Yesu. Nasema omba, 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 omba. Piga hiyo roho ya kifo, piga hiyo roho. Hati mtu na kansa, hati mtu na ajali hapa, hati mtu na bodaboda, hati mtu kwa risasi, hati mtu hapa na presha, hati mtu hapa na sukari, hati mtu hapa. Wanauliza atakufa lini? Atakufa lini jina lake lisaulike? Atakufa lini? Aache hilo gari lake, aache mume wake, aache mke wake, aache hiyo biashara. Atakufa lini? Wajibu maadui zako. Tangaza, imeandikwa Zaburi 118 aya 17, sitakufa bali nitaishi nitangaze wema wa Bwana. Nasema sitakufa, nitaishi kutangaza matendo makuu ya Bwana. Hakuna silaha ya usiku, ya mchana, hakuna silaha kutoka baharini, kutoka hewani, kutoka angani, hakuna silaha.
jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kila mtu aseme amina yenye afya. Amina yenye nguvu. Umechoka ama tuendelee? Ombi jingine moja. Isaya 57. Amen. Aya yake ya 14. Isaya 57. Nimeshaanza kuhudumu tayari. Kwa hivyo usingoje kwamba labda tayari nimeshaanza ninahudumu. Aya 14 inasemaje? Naye atasema tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazo katika njia ya watu wangu. Kiondoeni, ongeza sauti na mpate sauti nzuri kabisa. Kiondoeni kila kikwazo katika njia ya watu wangu. 2026 kila kikwazo kinaondoka. Nasema tunaanza kuongeleza mwaka kabla hujafika. 2026 kila kikwazo kinaondolewa. Kikwazo cha biashara, kikwazo cha kujenga, kikwazo cha kusafiri, kila aina ya kikwazo kule Kenya wanasema mapema ndio best. Angalia tumwambie mapema ndio best. Yaani kuna maombi yanafaa kuomba mapema. Usingoje mwezi wa kwanza ufike ndio unaanza kukunja shati katika jina la Yesu. 2026. Mapema ndio nini? Umeelewa hilo andiko? Sehemu ya mwisho. Anasema kiondoeni kila kikwazo katika njia ya watu wangu. Enyi vikwazo. Nakumbuka jamaa mmoja alikuja kule ofisini kwangu Nairobi. Alikuwa amepata visa ya kwenda Marekani. Unanisikiza vizuri kule nyuma? Amepata visa ya kwenda Marekani. Imegongwa kwenye passport yake. Mwezi mmoja kabla ya safari akaota kijijini kwao. Alikuwa Nairobi. Kijijini kwao, Togo, hata sio Kenya. Akaota na dada yake amekuja kwenye ndoto, anararua ile visa, anaing'oa ile karatasi ya visa. Wakawa wanashindana naye kwenye ndoto. Wewe dada vipi? Vipi sasa? Mbona sasa unafanya kazi gani? Ghafla akaamka. Alipoamka akapokea email kutoka Marekani. Samahani sana. Ule mradi ambao tulikuwa tumeongea na wale maelewano nini kwamba ile program na sponsorship, we are very sorry, tutakwambia ikitokea tena nafasi nyingine. Wakati nafasi ilikuwa imeshapatikana. Lakini kwenye ndoto kikatokea kizuizi, wakararua. Ndio kurarua Kiswahili ama kuchana. Samahani, mwenzenu mnadura mkoa Mkenya huyo. Anaota dada yake anachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wangu mmoja mzee wa kanisa amepata tenda. Unajua tenda? Ya, amepata tenda nzuri tu kufanya kazi. Ameshaipewa kabisa, njoo kuja uanze kazi kesho, nini. Njoo tusainiane kesho tumalize uanze kazi. Usiku sasa kabla hajaenda kwenda kufanya final whatever signing of papers. Hicho akaota usiku mtu anamnyoa. Akaota mtu anamnyoa. Yaani amenyolewa kwenye ndoto, ameamka asubuhi ujumbe umeshaingia. Samahani sana kwa ile dini bwana tuliongea. Kwa kweli tumebadilisha mambo, haitafanyika kama tulivyokubaliana. Kikwazo kimejitokeza kwenye ndoto. Leo natangaza kwenye madhabahu haya kwa jina la Yesu. Kila mwizi anayekutembelea kwenye ndoto, nasema kila roho inayekuibia mtu wakati wa usiku, zinachomeka moto kwenye hii ibada kwa jina la Yesu. Unasema amina, unasema amen. Sikiza. Tunaenda kuvisukuma. Biblia inasema kwamba nimekupa mamlaka ya kubomoa na kujenga. Kila kizuizi katika njia yangu, katika njia ya wanangu, katika njia ya mume wangu, katika njia ya mke wangu, ninakuondoa. Are you ready kuomba maombi? Sema Baba kwa jina la Yesu. Sijasikia sauti, sema Baba kwa jina la Yesu. Haya sio maombi ya kuketi. Kama umeketi simama. Unless wewe ni mjamzito, samahani na kuelewa.
ama wewe ni mgonjwa. Lakini kama unaweza kusimama na usimame. Sema Baba kwa jina la Yesu. Kila aina ya kizuizi kilicho mbele yangu 2025 2026 kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kizuizi ondoka. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina kubwa. Wale mnasema amina, pokea baraka. Wale mnasema amina, vizuizi viondoke. Ukisoma Mika 5:12 anasema na mimi nitaondoa uchawi katika mikono yenu. Kuna watu mnapata vitu mnapoteza. Unachumbiwa, unaachwa, unaahidiwa kitu hakifanyiki, unaajiriwa, unafutwa, yani vitu vinakuja lakini havikai. Nyosha mikono yako juu, naongelesha hiyo mikono katika jina la Yesu. Hiyo mikono nataka Biblia. Naamini unaniamini kwamba nimekwambia ni Mika 5:12. Hii nataka niongeze mikono yako. Mikono yako itafanya miradi mikubwa. Wale mnasema amina, pokea baraka. Mikono yako itafanya miradi mikubwa. Mikono yako itaendesha magari makubwa. Mikono yako havitu havitafia kwenye mikono yako. Chochote unagusa baada ya leo kimebarikiwa. Hiyo mikono isalimiane na watu wakubwa. Hiyo mikono isalimiane na watu wa heshima. Hiyo mikono ikahesabu mamilioni. Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu. Nasema pokea baraka kwa jina la Yesu. Nasema pokea baraka kwa jina la Yesu. Punga mikono, mwambie Mungu asante kwa hii mikono. Hii mikono, vitu havitafia kwenye mikono yangu. Biashara haitakufa kwenye mikono yangu. Watoto watakufa kwenye mikono yangu. Huduma haitafia mikononi mwangu. Hii mikono imebarikiwa. Nasema hii mikono imebarikiwa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina yenye afya. Wasalimia na milionea 10, waambie atakayejaribu kuniroga baada ya ibada hii atakufa mwenyewe. Watafute mamilionea 10, wasalimie, waambie maneno hayo. Waambie yote atakayejaribu kuniroga baada ya ibada hii, huo uchawi utamgeuka. Hayo maneno yatamgeuka. Hiyo mitego itamnasa. Ongea. Nasema kuongea ni bure. Nasema kuongea ni bure. Yeyote atakayejaribu kunichimbia shimo
baada ya kongamano hili, yeyote anayejaribu kulitilia shimo, baada ya kongamano hili ataingia mwenyewe ndani ya hilo shimo. Tembea Bwana, waambie watu. Asante, unaweza kuketi. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Umebarikiwa so far? Tuendelee ama tuendelee? Nauliza tuendelee ama tuendelee? Sawa. Asante Bwana Yesu. Mwanzo 21. Aya yake ya kwanza mpaka ya 6. Nikipata mtu akinisomea na upako hivi naweza nikafurahi sana. Mtu ana mafuta hivi na ana uhakika na mafuta kwamba yapo, hayajaisha. Mwanzo 21 aya yake ya kwanza mpaka ya 6. Haya, kama hakuna mtu wacha nisome. Biblia inasema Mwanzo sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. Mtu aseme katika uzee wake. Mwangalie mtu, mwambie hapa hatuzeeki kijinga hivi, kichana hivi. Tunazeeka tukizaa. Bwana mmenyamaza, anasema hivi, hapa tuzeeki kijinga. Tunazeeka kwenye matunda, tukiwa na matunda. Tunazeeka na baraka. Tunazeeka na miujiza. Tunazeeka tukiimba kwaya. Tunazeeka tukimtumikia Bwana. Kama unaamini sema yes. Yaani nasikia mafuta mengi hapo kwenye barabara, nasikia kuna moto sana, sio kuna nini hapa. Najaribu kujicontrol angalau. Bwana asifiwe. Endelea kutuisha. Kwa muhula, ngoja. Naamini una kalamu, si ndio? Amen. Chora hilo neno katika uzee. Kuna neno katika uzee hapo. Chora hilo, weka hiyo alama. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. Katika uzee wake. Mwangalie mtu, mwambie umri wako usikuzuie. Mwangalie mtu anakaa kama amekata tamaa hivi, kama anahesabu miaka hivi, ana machunuzi hivi, sio nini, ana maumbi hivi. Mwambie wala miaka sio tatizo. Mungu anaweza kaingilia kati. Mungu anaweza akaja bila hodi. Mungu anaweza kuja bila email. Mungu anaweza kaja bila message yoyote. Nasema Mungu anaweza kaja bila adabu. Kuna andiko pasta, nafikiri ni Zaburi 92 aya 13 na 14. Unaweza kaongeza tu, tutarudi tu. Mimi ndo nahubiri hapa, tutatoka saa 12 leo. 92 13 na 14. Yaani kwa ajili ya kusupport huo uzee peke yake, alafu tunarudi mwanzo. Ile ni mtie mzee fulani moyo hapa. Twende. Biblia inasema Zaburi 92 ndio kuanzia mstari wa 12, 13. Anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Bwana mseme amina. Musa mtu kulia na kushoto, hapa tunyauki. Hapa tunazeeka tukizaa. Hapa hata katika uzee tunastawi, tunanawiri. Maana sisi sio wageni kwenye nyumba ya Bwana. Tumepandwa kwenye afya. Tumepandwa kwenye furaha. Ndio maana hata tukipita kwenye moto bado tunafurahia. Maana tumepandwa.
mikono, sema nimepandwa. Sema na sauti, nimepandwa. Sema na lugha ya mama yako, sema nimepandwa. Sema na lugha yenu. Kinaturu wanasema ne. Wanasema ne wanaturu sasa. Nifandiwe. Unasemaje na lugha ya mama shetani asikie? Sema nimepandwa. Niambiwe. Tatizo la watu wa Dar es Salaam bado wanajifanya hawana lugha. Anaongea kizungu tu. Rudia tena wachawi wasikie. Sema nimepandwa nyumbani mwa Bwana. Lazima nistawi. Lazima nifanikiwe. Hata nikizeeka. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Wako wapi watu wanakubaliana na neno hilo? Uzee sio miaka tu. Uzee unaweza kuwa mwisho wa mwaka kama sasa. Mwaka unaonekana kama umezeeka, umeisha. Lakini kuna watu wameketi hapa. Ninaachilia miujiza ya dakika ya mwisho ya mwaka. Nasema naachilia miujiza ya dakika za mwisho. Miujiza ya pesa. Miujiza ya ndoa. Miujiza ya kazi. Simama sema fire. Simama sema fire. Piga nege. Haya, rudi mwanzo. Malizia vizuri. Watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Wakiwa na miaka 70, wakiwa na miaka 60, wakiwa na miaka 80, wakiwa na miaka 90, nasema watajaa utomvu, watajaa shuhuda za ajabu, wataendesha magari yasiyo ya kawaida, watazaa bila operesheni. Rudi kule mwanzo. Mstari wa 3. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa, ambaye Sara alimzalia. Mstari wa 4. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Miaka mingapi? 100. Na uliza miaka mingapi? 100. Na Biblia inasema katika Waebrania 13:8 karne moja kwamba Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Aliyomtendea Sara anaweza akanitendea. Aliyomtendea Ibrahimu anaweza akanitendea. Aliyeondoa aibu kwa walionitangulia anaweza akaniondolea. Kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini. Hata hizi siku zimesalia, kuna matumaini. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko kila asikiaye. Ngoja pasta. Kuna watu walisahau kicheko ni nini. Naachilia roho ya kicheko kwenye hii ibada. Nasema kuna watu umelia tangu mwezi wa 6, mwezi wa 7 unalia, mwezi wa 8 unalia, mwezi wa 9 unalia. Jehova anasema hivi, hautamalizia mwaka na machozi. Nasema hautamalizia mwaka. Hili kongamano tunatangaza kwenye madhabahu haya, kila aina ya machozi yafike mwisho, kila aina ya dharau ifike mwisho, kila aina ya madawa kumeza madawa inafika mwisho. Nasema kila aina ya kicheko kutoka kwa maadui zako tunakisimamisha kwa jina la Yesu. Sema amina. Asante basi. Wale unaandika ujumbe, andika.
mapito ya lazima ya wenye haki. Mapito ya nini? Ya lazima. Andika chini. Mapito ya lazima ya mtu ambaye anasema ameokoka, anampenda Mungu, hajamdhulumu mtu yeyote, hajazini na yeyote, ni mtu anampenda Mungu, ila ana mapito ya lazima. Yaani ndio utakuwa ujumbe wangu kuanzia leo mpaka ile siku nitarudi Nairobi. Amina. Bwana nisaidie. Sema amen. Amina. Tutakuwa tunazunguka hapo, tunaangalia vitu hapo. Na baada ya kongamano hili, ninakuona ukisimama hapa kwenye madhabahu haya ukisema kama Hana katika Samueli wa kwanza 1:26 na 27 kwamba mimi ndio yule mama niliyesimama hapa mwaka jana. Mimi ndio yule mama. Maana Hana alipotendewa muujiza na Mungu, alirudi kwenye madhabahu pale kwa Eli, akajaribu kumkumbusha Eli, akamwambia mimi ndio yule mama. Eli akasema yupi? Akasema nakumbuka kuna mama alikuwa hapo mwaka jana, alikuwa analia sana, anasema Hana nini ukamita mlevi. Akasema ndio wewe. Ndio wewe. Akasema ndio mimi. Natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu akupe ushuhuda katika jina la Yesu. Nasema Mungu aipe familia yenu ushuhuda. Nasema Mungu aipe familia yako ushuhuda. Mimi ndio yule mama. Nilitiwa moyo juzi, siku mbili zimepita, rafiki yangu ambaye ameoa miaka 14 iliyopita anatuma message, ananiambia mtumishi wa Mungu, shukuru Mungu nami nimepata mtoto wa kike. Miaka 14, 1, 2, 3, 7, 8, 10 na 2 na 3 na 4 akapata mtoto. Kuna matumaini. Nasema kuna nini? Hapo uandike mambo haya kabla sijaendelea. Hapo uandike mambo haya. Jambo la kwanza ambalo ningependa uliandike kuhusiana na ujumbe huu. Andika hivi. Fahamu ya kuwa mapito ni sehemu ya wito. Elewa ya kuwa, mafahamu ya kuwa mapito magumu, vikwazo, machozi wakati mwingine ni sehemu ya wito. Biblia inasema katika Isaya 43:2, ujapopita kati ya maji mengi, kuna kipindi utapita kwenye maji. Ni sehemu ya wito. Ujapopita katikati ya moto, ina maana kuna kipindi mtu ambaye sio mzinzi anatoa fungu la 10, anatunza familia yake, anaheshimu mchungaji wake, kuna kipindi anajipata ndani ya moto. Lakini tu wanadamu, kila mara kunapotokea jambo tunauliza lazima kuna kitu amefanya. Sio bure, sio bure, sio bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifanyika kipindi fulani, walipeleka mtoto mmoja kwa Yesu. Wakasema huyu mtoto awe hivi, awe kipofu, awe vile alivyo, ni baba yake au ni mama yake? Mwangalie jirani yako, mwambie sio kila mapito ni dhambi, sio kila mapito ni laana, sio kila mapito ni adhabu. Mapito ni sehemu ya mwito ama wito. Nikiharibu Kiswahili utanielewa. Nimekaa Kenya miaka 20 na kwa hivyo Kiswahili kinaharibikia kule. Isaya 53 aya yake ya 5. Yesu Bwana wa Mungu ambaye Biblia inasema katika Matendo 10:38 alipakwa mafuta na Mungu na Roho Mtakatifu, akaenda kila mahali akitenda mema. Sikia vile Biblia inaongea habari zake. 53 aya yake ya 5 Isaya. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake. Kwa hivyo Bishop, Yesu alipigwa, Yesu aliadhibiwa, Yesu alitelewa mate, aliyepakwa mafuta kuja kutenda mema.
alijeruhiwa, alitukanwa, alitemewa mate. Wewe bwana wewe, mapito ni sehemu. Namba 2, ama kitu cha pili ningependa uandike. Fahamu kwamba sio kila mateso yanasababishwa na laana au dhambi. Fahamu kwamba sio kila mateso unayoyapitia yanasababishwa na laana au dhambi. Hii ina maana kuna mengine ambayo yanasababishwa na dhambi. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinaletwa na laana, vinaletwa na dhambi. Na pia Biblia inasema Mithali 28:13, afichaye dhambi akafanikiwa. Kwa hivyo kuna vitu vinaletwa na dhambi. Lakini mimi na point yangu ni hii. Sio kila mateso na mapito yanasababishwa na laana au dhambi. Yohana 9 aya ya 2 na aya ya 3. Nani alitenda dhambi ndio huyu mtoto azaliwe hivi? Nani aliyetenda dhambi? Ni baba yake au ni mama yake? Mimi namwombea mtu hapa, waliokutenga kwa sababu ya mapito yako, waliokuzimia simu kwa sababu ya mapito yako, ninaomba Bwana awashangaze kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unasema amina, sema amina yenye afya. Nasema waliokuacha kwa sababu ya mapito yako, waliokuacha kwa sababu ya ndoa kuharibika, waliokuacha kwa sababu ya kufutwa kazi, ninaomba Bwana awashangaze. Kama sawa sema sawa, kama fire sema fire. Jambo la 3, kama hatima yako ni kubwa, maandalizi yake hayawezi kuwa mepesi. Unaandika? Kama hatima yako ni kubwa, maandalizi ambayo Mungu anakuandaa nayo, mapito ambayo Mungu anakupa, hayawezi yakawa ya shule ya msingi, na Mungu anakuandaa kwa ajili ya chuo kikuu. Mungu anakuandaa kwa ajili ya taifa, kama vile ambavyo alikuwa anamwandaa Yusufu katika Mwanzo 50 aya ya 20. Yusufu anatoa ushuhuda, anasema, na kuna watu hapo Mungu atakupa ushuhuda. Yule amesema mimi napokea muujiza. Mwanzo 50 aya ya 20. Yusufu anatoa ushuhuda, anasema nyinyi mlikusudia mabaya, ila Mungu Mungu ampe mtu ushuhuda wa aina hiyo hapa. Nasema Mungu ampe mtu ushuhuda wa aina hiyo hapa. Kama hatima yako ni kubwa, maandalizi yake hayawezi kuwa mepesi. Luka 12:48, aliyepewa vingi vitatakikana kutoka kwake, aliyebarikiwa na neema nyingi, mishale yake ni mingi. Aliyepewa vipawa vingi, wanaomtafuta ni wengi. Ndio maana nimegundua Bishop, watu hawampigi mtu ambaye hana kitu. Hata mti haurushiwi mawe kama huna matunda. Ukiona mawe ujue kuna matunda umebeba. Nasema ukiona mawe, maana mtu mwambie kama hatima yako ni kubwa, maandalizi yako hayawezi kuwa mepesi. Ndio maana watu wakubwa wanakupiga. Ndio maana watu wakubwa waliosoma wanakupiga. Ndio maana watu wenye hela wanapigana na wewe. Unashangaa kwa nini wengine unapigwa na wazee wa miaka mingi, sio wewe. Ni hatima yako ilivyo, ndio maana inapigwa. Na mimi natangaza kwenye madhabahu haya kwa jina la Yesu, hautakufa kabla hujatimiza hatima yako, kabla hujafika kuona utimilifu wa mafanikio na maono yako. Kama unaamini sema yes. Kama hatima yako ndio inaamua vita vyako. Siku moja niko kanisani. Kanisa letu Bishop lilikuwa kama hivi. Wao unamfahamu marehemu Bishop Mjigwa. Tumeweka kahema kadogo, alikuwa kubwa kama tulikuwa tumeweka hema kama hizi mbili, kama sikosei, kama sio 1, 2, 3.
usiku naabudu. Nashangaa wale tulioko na keti nao hapa. Mimi nilikuwa na keti na askofu. Hapo na keti askofu mke wake. Mimi alafu mzee fulani. Alafu kulikuwa na wenzangu ambao walikuwa na keti nyuma yetu. Walikuja wakajiunga kanisa baadaye. Sasa kumbe ilikuwa inawauma. Mimi Mnyaturu tena kutoka Singida, mtu aliyekula mlenda, mkula chawa. Wanashindwa. Huyu mchungaji kabila letu inakuja anaketi na huyu Mnyaturu hapa mbele. Wakati mwingine bisho wananong'oneza. Ndio kama vile mtu akana sura za minati kuruka kwa kwenye shule nini. Ndio kama vile mwingine sio afanye hapo kwa shule nini. Kumbe wao wanajua ni kinong'oneza kwa tafsiri. Labda ameambiwa ile gari kwa nje pale ndio kupea mara moja. Mimi naomba kwa jina la Yesu, kile maadui zako wanaogopa kitendeke kwa jina la Yesu. Wanaogopa utajirike, tajirika. Wanaogopa uwe na nyumba, pokea nyumba yako. Wanaogopa usifanye harusi, utafanya harusi. Simama sema fala. Simama sema fala. Wasaidie watu watano itatendeka. Watashuhudia. Itakuwa kama ndoto. Nasema itakuwa kama ndoto. Nasema itakuwa kama ndoto. Nasema itakuwa kama ndoto. Nasema itakuwa. Wanasumbuka. Gasa, naomba nisaidiwe na kiti. Hicha, nisaidiwe na kiti. Hivi kila mtu aone aliye kule nyuma. Amina. Leta tukiti hapa. Mimi naendelea na ibada sasa sana ndio. Namshukuru Mungu yeye anaongoza watu jamani na mikono waabudu Bwana. Nikashangaa. Huyu jamaa mmoja hapo ambaye alikuwa anaketi hapo hivi. Ghafla ameingia kwenye ibada. Kama bishop ajaje na mke wake. Hebu fuatilia hapa. Kila mtu angalia hata wale tunalala. Amka sasa. Taendelea baadaye. Wale mnaniombea hata maombi sasa, fungua macho alafu taendelea na uombezi. Ghafla bishop. Nikashangaa kiti changu kimevurugwa nyuma. Wakakirudisha huko wanakoketi wao. Kwa maana mengine bishop nataka kuombea akae bishop na mke wake na ule mzee. Wewe mbona rika moja tu? Tena hata sio kabla ya bishop. Tena wewe kijana sisi wengine ni wazee kuliko njoo tukae huko nyuma. Nasikia kuhubiri hapa. Haya. Unajua bishop kanisa lilikuwa dogo na mahema hivi. Afu watu wachache. Yaani madhabahu ilikuwa hivi fupi hivi kabisa. Alafu hivyo viti ambavyo hicho kitu kinavuta, yaani kiko kama kwenye speaker hapa. Kwa hiyo hata mtu akiongea unasikia. Ghafla nilifu yule mzee akaingia. Akahesabu viti. Hapa mbele bado nakaa watu watano. Wanne. Bishop mke wake mimi na Amos. Ambao hivi viti vitosha. Akajaribu sasa akakiendea hicho kiti. Kirudisha. Yule jamaa sio kwamba alikirudisha tu nyuma. Alikivuta afu akakilinda kama kaburi la Yesu. Yaani akasimama nyuma yake kwamba hiki akiendi. Huyu jamaa leo akishuka kwenye madhabahu ataketi hapo. Hapa tulipo sisi anifanya sana Tanzania huyu. Mimi naendelea zangu wewe. Angalia mtu mwambie endelea na kazi ya Bwana. Mgusa mwambie endelea hata kitu endelea tu. Wewe jipe shughuli. Nasema wewe mpende Mungu tu. Waachie kiti, waachie cheo. Nasema waachie vitu vingi. Simama wasaidie watu watano. Wamewatana kiti, watana na cheo. Wachana na majina. Wewe mpende Mungu tu. Wewe penda kazi nzuri tu. Wewe tumika tu. Nasema waachie vitu vyao.
ushuhuda unaisha. Niko hapa. Amekishika kiti. Yule mzee anajaribu kukuambia sasa umetoa tatizo. Mimi nakwambia niko hapa afu hiyo story napiga niko hapa hivi. Yaani nasikia kabisa kitu hivyo na naona acha uweke acha after mambo akafunga maka kwenye mkono raka paka. Nikasema wewe unanena na lugha. Unachukua kiti cha mtu unanena na lugha. Unatoa wapi amani ya aina hii? Unatoa wapi ujasiri wa aina hii? Unatoa unafanya mtu analia na wewe unanunua gari. Unatoa wapi amani wewe? Sikiza sasa. Bishop Mkiwa ninaenda hapa. Baba nikaanza kusumbuka. Kama vile kuna mtu hapa anasumbuka. Kuna mtu ameketi kwenye ibada, kuna mambo yanakusumbua. Kuna kitu umedhulumiwa. Kuna kitu umenyang'anywa, ni haki yako. Yaani unasema Mungu uko wapi? Niko hapa nikujibu Mungu anaona. Nasema Mungu anaona. Nasema anayelinda Israeli halali wala asinzii. Nasema aliyekuokoa anaona. Acha. Nikasikia shetani akaanza kuniambia utaaibika sasa. Unaenda kuketi wapi? Ukiketi nyuma, wanasema Pastor Amos alifanya dhambi, ndio maana mchungaji kamtoa, akamweka nyuma. Utaenda kuketi wapi? Ninasumbuka mnapurua watu. Ninasumbuka Msingida wa watu. Ninasumbuka Kenya. Jamani, ni mambo gani haya? Nimefanya nini labda katuma na mchungaji ama vipi? Labda ni jamani vipi huko sio kweli, labda watu wameongea kilugha huko jamani. Baba, namshukuru Roho Mtakatifu. Nikiwa ninasumbuka hapa madhabahuni, nikasikia sauti kaniambia Baba. Sauti kiti kimeondolewa. Ila kitu nilichoweka ndani yako. Nasema cheo kimeondolewa. Ila kitu nilichoweka. Usamwambia kuna kiti na kitu. Kuna tofauti ya kiti na kitu. Naambia mtu linda kitu achana na kiti. Nasema linda kitu achana na cheo. Nasema linda kitu kilicho ndani yako. Nasema linda kilicho ndani yako. Nasema shika sana kilicho ndani yako. Nasema ombea sana kilicho ndani yako. Nasema pambania sana kilicho ndani yako. Niliposikia hivyo nikapiga magoti nikaanza kulia. Nasema Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna kiti na kuna kitu. Kumbe kuna kiti na kuna kitu. Na hichi kitu Roho akaniambia ukikitunza kitakuinua. Ukikipigania kitakupea magari. Ukikitunza kitakusomeshea watoto. Ukikitunza kilicho ndani yako kitaleta aibu kwa maadui zako. Niko hapa nimtie mtu hapa moyo. Usiogope vita vya maadui. Usiogope ulivyovinyang'anywa. Kilicho ndani yako ni zaidi ya kiti. Ulichobeba ni zaidi ya cheo. Nasema mafuta ya Roho Mtakatifu ni zaidi ya cheo. Ni zaidi ya title. Hebu mshukuru Mungu kwa kitu kilicho ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu asante kwa kile kilicho ndani yako. Kuna vitu nimepoteza lakini kuna kitu kingine. Hebu mshukuru Mungu kwa hicho. Mwambie Mungu asante. Asante maana hakionekani lakini kipo. Nasema hakionekani na macho ya mwili lakini hicho ni zaidi ya kiti cha plastiki. Nasema hicho ulichonyang'anywa hakionekani. Haya kapaya dena pesa. Nasema navyo kuonekana ni vya muda. Visivyoonekana ni vya muda mrefu. Nasema vya kuonekana ni
vya muda tu visivyoonekana. Tunza kitu. Roho wa Mungu anasema tunza kilicho ndani yako. Roho wa Mungu anasema na kanisa hili, wanapopigana usipigane, wanapoongea usiongee, wanaporusha mishale wewe usirushe. Nasema wewe tunza kilicho ndani yako. Nasema tunza wokovu ndani yako. Mlinde Roho Mtakatifu ndani yako. Nasema linda imani yako. Nasema linda imani yako. Yesu anasema jililieni mimi na watoto wenu, msinililie mimi. Napokea neema ya kulinda kile ulicho ndani yako. Napokea neema ya kulinda wokovu. Napokea neema ya kutunza upako. Napokea neema ya kuishi maisha matakatifu. Napokea neema ya kusamehe. Napokea neema ya kuachilia wanaonikwaza. Napokea neema kwa walionidhulumu. Kuna watu kadhaa Mungu anakupigania. Kuna neema inashuka kwa watu kadhaa. Hautakufa kwenye hiyo hali. Hayo mapito hayatakumaliza. Huo moto hautakuchoma. Hiyo gharika haitakugarikisha. Nasema maneno yao hayatazuia baraka za Bwana juu yako. Nasema maneno hayatazuia kuinuka kwako. Biblia inasema mateso ya wenye haki ni mengi. Zaburi 34:19. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu huwaokoa na hayo yote. Mateso, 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 mateso ya wenye haki. Niongeze kitu kingine kimoja tumalize. Kama wewe andika kitu kingine cha 4 ama cha 3. Jambo la 4 ama la 5. Jambo la 4 ningependa ujue na uliandike. Mungu yupo katikati ya majaribu. Mungu yupo. Maana kuna watu na mashaka. Hivi Mungu uko wapi? Mungu bado umeketi kwenye enzi? Hivi Mungu unayaona haya? Nimetumwa na Mungu kutoka Nairobi kuja kujibu hilo swali. Mungu yupo katikati ya majaribu. Mungu yupo katikati ya mapito. Mungu yupo katikati ya moto. Mathayo 14:24 mpaka 28, habari za Yesu. Wanafunzi wake amewaambia tuvuke ng'ambo twende upande ule mwingine. Ghafla kukawa na upepo wa mbisho, upepo wenye nguvu ambao sio wa kawaida. Wakaanza kulia, wakaanza kushtuka. Vipi hapa jamani? Tunakufa jamani. Yesu kidogo wanamuona Yesu anatembea kwenye maji usiku. Wao wakadhani kwamba ni jini, wakafikiri kwamba ni pepo fulani hivi. Kwa sababu hawakutarajia kwamba Yesu anaweza kuwa kwenye hali dhoruba za aina hii. Mpaka Petro, Yesu anasema jamani, ni mimi. Petro anamuuliza, kweli ni wewe? Kama ni wewe niambie nije. Kama ni mimi njoo. Hii ina maana ya kwamba haijalishi utajipata kwenye moto na majaribu ya aina gani, Mungu yupo katikati ya majaribu. Ndio maana anaitwa Emmanuel. Bishop, baba, mimi nime baada ya hivyo vitu vyote na kiti changu kimerudishwa nyuma. Mimi nilifikiri Bishop atasimama mara hiyo hiyo akianza kuhubiri. Aseme mbona leo hapo sameketi nyuma? Hapo sipi. Baba, yule mzee, yaani mambo ya Mungu bwana. Yule mzee alinyamaza miezi mitatu. Miezi
siku moja tuko kwenye maombi, tumejipata tuko wawili tunaomba kanisani jioni. Tulikuwa tunaombea kila Jumanne jioni tunaomba. Hiyo siku wakakosa kuja wengine wote. Tukapatana wawili tu. Akaniambia Musa, nimegundua siku hizi unatumikia Mungu na uoga. Tatizo ni nini? Kabla sijamjibu akaniambia, hapo unafikiri sijui vitu unavyopigwa na wenzako? Hivi unajua? Unajua. Na umenyamaza, useme kitu wakati wewe ndio senior pastor hapa. Yaani wewe ukikohoa watu wanaitika. Yaani wewe unaona napigwa afu unanyamaza. Maana tuambie Mungu yupo katikati ya majaribu. Tuambie Mungu anaona machozi yako. Mungu anaona dharau unazoonyeshwa. Mungu anaona mate unayotemewa. Akaniambia hivi. Hapo ndani sisi. Nikamwambia hivi unajua? Nikamwambia mimi naogopa kwa sababu kitu changu kilitolewa kikaweka tena kiliwekwa nikiona. Mwenzangu mzee yule hapo mbele alikuwa anajaribu kubishana kwamba vipi, akaambiwa hamna, kiache kikaenda. Hapo baba. Mimi katarajia labda utatoa tamko. Ama usirudi hapa. Angalia mtu mwambie hamna cha tamko wala nini. Wewe endelea na huduma bwana. Mwambie mtu endelea na kazi ya Mungu. Hamna cha tamko wala nini. Hakuna cha kusema. Wewe endelea na kazi ya Injili. Endelea kumtumikia Mungu. Akaniambia hivi. Nimalize na hii. Akaniambia hivi. Ninayaona yote unaofanyiwa na wenzako hapa. Akaniambia kama sio mimi ninakupiga, kama sio mimi ninapigana na wewe, usiwahi kukubali mshirika yeyote ama kiongozi yeyote kwenye kanisa hili kukutisha, kukunyima amani. Nikamwambia kweli, machozi yakanitoka. Nikaanza kulia. Nikasema yaani mtu anaweza akajua kitu na ana uwezo wa kukifanya hata ananyamaza miezi mitatu. Na Biblia inasema kwamba usiwanyime watu mema yaliyo katika uwezo wako kutenda. Si ndivyo anavyosema jamani? Usiwanyime watu mema yaliyo katika uwezo wako kutenda. Lakini akanyamaza kimya. Nikaendelea kutumika kwa utukufu wa Mungu. Mambo ambayo Mungu amenifanyia, watumishi wa Mungu. Baba zangu mlio hapa, maana hapa ni nyumbani. Mama zangu mlio hapa, kaka zangu na wajomba. Jamani, Mungu amenifanyia mambo Nairobi ambayo sijilinganishi na wale waliokuwa wanapigana na mimi. Na kweli ukiangalia kwa utukufu wa Mungu kuna pengo kama Lazaro na tajiri. Yaani pengo nampatia Mungu utukufu. Yaani maisha yangu, yaani ati mimi naendesha Prado Nairobi, yaani kwenye barabara za Nairobi, Mnyaturu naendesha Prado Nairobi. Sio mambo ya kawaida. Wakati mtu sio mambo ya kawaida. Una mkono wa Mungu. Unakuwa na nyumba yako jijini Nairobi, sio ya kukodisha, nyumba ya kununua Nairobi. Hivi sio vitu vya kawaida. Sio vitu vya kawaida. Nikaangalia, kuna point nimesema nilikuwa na matatu. Nilikuwa ya tatu, angalia point ya tatu nilisema ya tatu. Kama hatima yako ni kubwa, hata wanaofaa kuongea watanyamazishwa. Mungu anakuandaa, Mungu anajenga uvumilivu ndani yako. Mungu anatoa kiburi ndani yako. Yaani unaweza kuwa na upako lakini ukakosa nauli. Unaweza kuwa na upako lakini ukafungiwa nyuma. Yaani unaweza ukawa unaongoza sifa kanisani, roho anashuka lakini ukakosa ada na Mungu akawa Mungu. Yaani unasimama hapo unaimba, nguvu za Mungu zinashuka, watu wanajazwa, sio kawaida. Unatoka hapa hata hela ya kula chakula cha mchana huna. Na Mungu anabaki kuwa Mungu. Mwangalie mtu mwambie mapito ya lazima. Bwana sifiwe sana. Nikupe ya mwisho alafu baadaye labda kesho na hiyo siku nyingine
Tutaangalia sasa hiyo aina ya hayo mapito, ila kwa sasa naomba uandike statement hii ya mwisho. Mapito hufichua kile Mungu alichokiweka ndani yako. Andika hiyo. Mapito yoyote yale, kukosa hela, ndoa kuwa na changamoto, mimba kutoka, kufutwa kazi na dharau bila kulipwa, yaani vitu tu, kuchukiwa na ndugu zako, kuambiwa kama vile niliambiwa na mama yangu mzazi, nina sura mbaya. Siku moja natembea na mama yangu, tunaenda sokoni hivi, ananigeukia na anambia, "Sijana aibu kutembea na wewe." Nikamwambia, "Mama, kwa nini anaona sura mbaya?" Jamani, nikasema nina sura mbaya kiwango mpaka nafaa kuambiwa, jamani, hivi nakaaje mpaka naenda kwenye kioo na jamani najiangalia. Nasema sababu ya mimi kuambiwa hivyo, baba, nina mdogo wangu anayenifuata ni Mwarabu. Mimi niliwaambia na baba wanne. Wewe na baba wangapi? Baba wangapi? Na ndugu yangu mmoja anayenifuata Mwarabu, ndio kipenzi cha mama. Na anasema hapa ndiye alizaa, sisi wengine tunamwaibisha. Kuna ndugu yangu mmoja anakaa Msudaniza, anakaa Msudani, mrefu mweusi, alafu na mwingine mfupi, macho makubwa, anaanza kuvuta bangi akiwa darasa la pili na kuimba. Baba, kabila tofauti, yaani tumechanganyikana wote. Ila kitu cha Mungu ananishangaza sana. Hii sura mbaya Bishop ndiye anamjengea mama nyumba. Hii sura mbaya Bishop ndio inamulisha mama sasa hivi. Nasema hii sura mbaya hii sura hii imewachukua hao wenye sura nzuri, nikawapeleka Kenya na nikawasomesha. Simama wasalimie watu watano, waambie mambo kitaeleweka tu. Yanaendelea kitaeleweka. Usisikize sana wanapoongea, nasema mbona kitaeleweka tu. Usijinyonge, usijiue, usimeze dawa yoyote ya panya. Nasema mambo yatabadilika. Nasema mambo. Simama kwa miguu yako, mpigie Yesu vigelegele. Nasema simama, mshangilie Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Simama tu, simama. Nimemaliza kuhubiri. Simama. Bwana asifiwe sana. Hautamalizia hapo ulipo. Mbona unasikia vile nimesema? Nasema hapo ulipo ni mapito. Ukienda kujenga, ni mapito. Ukienda Marekani, ni mapito. Ukienda kuolewa, ni mapito. Mimi namazie jamani watu wa life kama sababu. Nasema hapo ulipo mara nyingi tuambie ni mapito. Ukienda kuchukua visa yako, ni mapito. Ukienda kugraduate, ni mapito. Ukienda kwenye kiwanda chako, nasema ni mapito. Bwana asifiwe sana. Nataka nimwombee mtu hapa. Nasema Pastor Amos, nimedhulumiwa. Naomba usikize maneno vizuri, sio mtu akusisimka tu na kukimbia mbele tu. Nasema Pastor Amos, nimedhulumiwa. Kuna kitu changu nilinyang'anywa. Aidha mume, kazi, ofisi, ulisingiziwa kitu. Kuna watu wana kesi kotini kwa kitu ambacho hukufanya, ili umelipa sijui inaitwa nini, unafanyia kesi ukiwa nje. Mpaka unashangaa, yaani umepiga magoti, umejaribu kujieleza. Una wakili lakini unaoga, unasema mambo gani haya? Kuna vitu vimefanyika ndani ya maisha yako ambavyo vinakuletea machozi. Na unashindwa, Pastor Amos, hivi nitamaliza mwaka hivi kweli? Huyu Mungu anayefanya miujiza yuko wapi? Kuna kitu ambacho unaomba Mungu aingilie kati katika maisha yako. Mimi sijui ni nini, ila kuna kitu kinakuliza, kinakufanya unalia, unashindwa kweli jamani, mimi namtumikia Mungu, mimi sijaiba, mimi sio mzinzi, mimi sijamdhulumu mtu. Hivi kwani Mungu analipa watu mabaya kwa mema? Kama wewe mtu aina hiyo, njoo hapa mbele niombe na wewe.